The best is that the pastor knows the person before the pastor will invite someone. Anasema hivi. Mchungaji wa kanisa hawezi akaalika mtu mwenye hamfahamu kuja kuhubiri kwa kanisa lake. Atapanda mbegu mbaya. I don't invite people easily. Yeye anasema yeye huwa aaliki tu mtu kwa sababu amemuona. I want to see as much as possible online what he teaches. Ni lazima huyu mtu kabla hajamwalika uangalie anafundisha nini. And then when he talks, I can see what he emphasizes on. Na anapoongea ataona ni kitu gani ambacho anasisitiza katika maongezi. And then when he comes, we can sense, you know, in the Holy Spirit, we can sense that what does he have. Na huyu mtu anapokuja basi kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu utaweza kupambanua ni mtu sampuli gani. From his message and from the way he prays, kutoka kwenye ujumbe wake na vile anavyohubiri, from what he emphasizes, kwa kile ambacho anasisitiza. If he emphasizes just miracles, kama huyu mtu anasisitiza tu juu ya miujiza, and not on God and Jesus, yeah, they don't emphasize, he doesn't emphasize on God and Jesus. Kama huyu mtu anahubiri tu na kusisitiza kwenye miujiza na hasisitizi Mungu na Kristo Yesu, then I will really watch carefully. Na sasa nitamtazama kwa makini. As a pastor, if I sense that he's not the right person to lay hands on people, then I won't give him the time to do that. Na sasa kama mchungaji nitaka kuona huyu mtu sio mtu mwema mzuri anasisitiza tu kwa miujiza peke yake, sitampa ruhusa ya kuwekea washirika wangu mikono. And nowadays there are many people preaching the theology of prosperity. Na kuna watu ambao wanahubiri injili ya ufanisi na kufanikiwa. Now, I do believe when we seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to us. Ninaamini kwamba tunapotafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake Mungu, mambo mengine tutazidishiwa. But our goal is not to get rich. Lakini lengo letu kubwa sio kuwa matajiri mabwenyenye. Our goal is to follow God's plan. Nitafuata mpango wa Mungu. And then God will bless us. Na Mungu atatubariki. So I don't put an emphasis on how much I get. Kwa hivyo huwezi kusisitiza kuambia watu utapokea vingi vilivyo namna gani. There are too many preachers talking about you want to get rich, this is how you do it. Kuna wahubiri wengi wanaohubiri wakisema kama ungetaka kuwa tajiri inafaa ufanye namna hivi. So I'll be careful to invite who I invite to. Aha, kama mchungaji lazima uchunge mtu ambaye unamwalika kuja kupanda mbegu kwenye kondoo zako.